Wasanii wa hapa nchini Kenya wameamua kuonyeshana upendo kwake Magufuli kwa kuachia mangoma baada ya mangoma. Ngoma ya kwanza ilianza na msanii Kisii ambaye anajulikana kama Embarambamba, jamaa ambaye ni wa gospel ambaye anajiangusha chini kila mara, anaingia kwa matope kama mmepatana na hizo video clips. Alitoa ngoma jana ya Magufuli ambayo ni ya kulia akiuliza Magufuli yuko wapi. Zaidi ya hapo, Embaramba baada yake kutoa wimbo wake, Bahati pia akaingia studioni na kutoa wimbo wa Magufuli. Bahati ametangaza hatari pale YouTube na aka premiere video ambayo ameshoot, amemwimbia Magufuli, na basi ameipremia. Ngoma yake inaitwa, ameandika Bahati Magufuli, ni official video, na inaonekana ameshoot hiyo video siku za hivi karibuni kwa sababu ameipremia muda mchache umepita na inaingia ndani ya dakika 30. Kwa hiyo Bahati pia ametangaza kuachia ngoma ya Magufuli, na ndio hiyo basi ameipremia kuhakikisha kwamba anampa heshima za mwisho rais wa Tanzania John Pombe Magufuli, ambaye kwa kweli kifo chake kiliwagusa wengi sana ambao wanamkubali na wanampenda rais wa Tanzania. Na hakuwa tu rais wa Tanzania peke yake, alikuwa rais wa Afrika, sio? Na kuonyeshana upendo mkubwa, basi Bahati akaamua aingie kwenye studio na kumtolea ngoma ambayo inaitwa Magufuli. Nasubiria kuona ni kipi ambacho Bahati amekifanya. Kwa hiyo stay tuned papa hapa, wimbo utakapotoka nitahakikisha kwamba na kujuza yote ambayo atakayokuwa yakijili hapo baadaye, pia nitahakikisha na kujuza wasanii wengine wa Kenya ambao wataendelea kutoa mangoma, pia nitakujuza iwapo labda kina Willy Paul watatoa, labda kina Sauti Soul, labda wasanii wengine pia wataamua kutoa mangoma. Na basi hivi punde Bahati anaachia ngoma yake, na iwapo basi wengine wataachia, basi mimi nitakuwa hapa nikikujuza. Kwa hiyo stay tuned, usiondoke hapa Swift Media, subscribe, usisahau kubonyeza hiyo kengele kwa ajili ya kupata updates na taarifa mpya kila wakati.